Mara kwa mara, wanahabari wamekuwa mstari wa mbele kuwasilisha taarifa za wanaohitaji msaada. Lakini katika kaunti ya Pokot Magharibi, waandishi wa habari wamesafiri kilomita 50 katika kijiji cha Chepukat ili kutoa msaada wa vyakula na bidhaa nyinginezo kwa mama mmoja aliyejifungua pacha wanne kwa mpigo huku akikabiliwa na hali ngumu. Na mwanahabari wetu Collins Shitabain miongoni tu mwa wanahabari hao waliowasilisha bidhaa hizo. Huu ni msimu wa Krismasi na wengi wetu waandishi wa habari kutoka kaunti ya Pokot Magharibi ni Wakristo. Na Biblia inatukumbusha kuwa yule aliye na kanzo mbili na ampe yule hana. Hii inatufunza ya kwamba pia kama kina dada ambao wanafanya kazi katika kaunti ya Pokot Magharibi, inafaa pia tujikakamue kutembelea kina mama wengine, tusiwaache nyuma. Hata wanaposherehekea msimu wa Krismasi na watoto wao, hata wao pia wanafanya nini? Wanasikia nini? Wanasikia mzuri.